Na usiki kuna demu nafaa ni mwite kwa gu, lakini saa simu yagu ina kredo. Saa kredo di inafanya usimpigia? Niko tu na shiriki moja hapa. Hata simu. Hila abda imu flash. Kuflash nini? Weka namba. Namba hii ya kwanza hiyo. Unataka kumwambia nini? Akitoka kanisa apitie kwetu. Anaitwa nani? Anaitwa Maureen. Maureen chali yako amekumisa na amesema ukitokea kanisa upitie kwa juma mamake hayuko na ukuja peke yako na kupenda sana. Imekula? Hata ijakula kitu man. Mini kiogia ikuragi. Usibonge haraka. Piga gumzo non-stop on Fiber Mobile. Call other networks on Fiber Mobile for as little as 1 bob per minute. Get your fiber SIM card from your agent apo mtaani.